I want to ask the people of the Republic of Kenya, as we look into the future, we must assess all the competitors on the basis of their philosophy of uniting the people of Kenya in a national political party, on having a plan on how to eliminate the challenges that face our nation, and on having a track record of what every leader and every party has been able to do. Unajua kuna watu wengi ambao hawa tunashindana na wao. Wengi wao hawana track record ya kufanya kazi yoyote. Track record yao ni story, na vipindi, na sarakazi, na hekaya ya bunwasi, na kitendawili. Hawana track record ya kufanya kazi yoyote katika Kenya hii. Mimi na wauliza watu wa hapa Turkana County, hawa wangwana wote ambao wanashindana na mimi, mimi nataka mtuweke katika mizani na mjue ni nani ako na track record, ni nani ako na mpango, ni nani ako na chama ya kuunganisha Wakenya wote, ndio mpige kura yenu. Musipige kura yenu kwa karata ya pata potea. Mimi na wauliza, mimi nikiwa deputy president, tumejenga hii barabara yenu kutoka kule Kainuk, kutoka Kitale mpaka Nadabal. Ni kweli ya masikweli? Colleges ine mpya ya TTI tumejenga hapa Turkana. Ni kweli ya masikweli? Barabara ya kutoka hapa Lodwa kwenda Loren Kipi kwenda kule mpaka border ya Turkana na West Pokot inaendelea. Ni kweli ama si kweli? Tumeunganisha stima hapa kutoka watu 2000 saa hizi tunafikisha watu 20,000. Ni kweli ama si kweli? Wale mimi nashindana na wao, kazi yao hapa Turkana mumeiona? Mumeshaona? Wale watu nashindana na wao, umesikia walipanga barabara ikajengwa hapa? Hospitali yenu ya Turkana hapa tuliweka equipment ya karibu nusu bilioni na huyu governor wenu. Ya kule Lopiding tumeweka equipment ya karibu milioni 300. Wale tunashindana na wao walipanga mambo ya matibabu hapa Turkana? Si yao ni gani? Kitendawili na porojo na hekaya ya Bunwasi.